zaidi watoto. Na nakwambia about 18 ni mtoto. Mtu amezaa. Amesomeshwa akamaliza. Niko na pesa nisa tena karibu na wana watoto. Pesa ya karibu na bibi yangu na mabibi zangu. Waje nikuoneshe mshenzi wewe takataka za siana. No way. Since time. Hiyo ndio pesa hii. Mbavu wewe. Since time. Sina pesa. Matato wewe, sina pesa. Yo pesa ni nini wewe? Unajua maana pesa wewe? Unajua maana pesa wewe? Unajua maana pesa wewe? Ama unajua pesa ni nini? Sienzi wewe. Kama taka kenya shuli, kwanza pocket money ya mafuta. Kwanza pocket money ya mafuta wewe. Pesa mtu alipange, alizipa kaburi yake kivyake. Tuonane mbinguni. Nonsense. Unajua pesa wewe? Wakati unajua pesa mama, unajua hii ni kwanza ni bafu ile pocket money. Hii pocket money ya mafuta hii. Ndio pati ile nao sin. Nikufundishe pesa wewe, bado ni mchokora wewe. How long way to go kwa maisha? Hii ni pocket money. Hii ni milioni mbili ya mafuta, pale kuna milioni 30. Shinzi wewe, kunguru. Hizi ndio pesa ukikufa mbele yangu kabla Mungu akikuchukua mbele yangu, hizi ndio atakufundia sanduku nikupeleke wewe huko shins. Na hii ni mafuta tu, hii ni mafuta tu. Wewe ufunde ingine na kutole ingine baada shins. No kwa hiyo ndio kwanza pale pole na leo kutokana watu asubuhi. Nonsense. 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 Nonsense.